Mwanamke mzuri anahitaji matunzo, tena anahitaji gharama kubwa. Yaani kiufupi, wale wenye mikono ya hivi hawawezi kumiliki mwanamke mzuri hata siku moja. Tafuta pesa, ule vizuri. Kila kitu kina bei yake. We kufenya we? Wako kufenya? Oya. Ba. Toka ngandi humu bwana tuondoke, tonga muda umikala tu humu nje kushoku ucho huko. Mambo vipi? Fresh mwanangu, unakwaje? Mbona unaonekana kama hujajiandaa na safari? Mwanangu, yaani hapa naumwa kishenzi. Unaumwa? Sio nimetoka kumeza dawa sasa hivi rafiki yangu. Sasa hivi hapa ndo nimetoka kumeza dawa. Sijielewi yani. Wewe nenda tu mshikaji wangu, mimi nipo hapa. Kama nikiamka fresh nini kesho tutakuwa pamoja mwana. Sawa, kuna shida, wewe pumzika. Nangu ngoja kwanza niwahi kukasi huko mara moja. Baadaye hiyo tutaonana jioni. Basi poa mwanangu, kesho tutakuwa pamoja. Haya, kuna shida. Haya. Haya. Kwa Lea. Lea. Vipi? Safi, mambo. Fresh. Poa. Kama kawa. Vipi wewe? Umemwacha wapi? Sikanipitia pale nyumbani. Nikamwambia bwana mimi naumwa. Wewe nenda tu kazini. Akakunjuka huyo kaondoka zake. So unajua mimi tena nipo kama sungura na danda tata. Nikaona bora nije nile vyangu tu. Sawa. Lakini umekuja kamili au ndo umekuja kuja tu? Kuhusu nini pesa? Wewe unahisi hapa mimi nitazungumzia nini? Naongelea sasampa. Sikiliza nikwambie. Mimi najua watoto wazuri kama nyinyi mafuta yenu ni pesa. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kamili. Basi poa, pita ndani. Niambie mama la mama. Shwari, mambo. Mimi niko fresh. Niambie. Fresh. Naona ziko kunichanganya. Pendeza kila siku. Hamna, kawaida pesa tu zinatumika. Ila mimi nimekuja hapo. Nimekumisisi sana nitoke nayo. Shida sio kunimisi. Mzigo upo? Sikiliza. Hapo kwenye pesa hapo, hapa nilipo na bingu wangu hapo nalisikilizia. Ya kwamba nikitiki tu, ambapo ni full heshima na. Haya, endelea kusikilizia huo mzigo wako. Sawa, naona nikakuta tuyapange kwa ajili ya hilo. Tuzetu. Sikiza nikwambie wewe. Mwanamke mzuri anahitaji matunzo, tena anahitaji gharama kubwa. Yaani kiufupi, wale wenye mikono ya hivi hawawezi kumiliki mwanamke mzuri hata siku moja. Tafuta pesa, ule vizuri. Kila kitu kina bei yake. Haina noma. Lakini ipo siku. Cheza naye. Baby sel. Salama, habari yako? Safi, kwema. Kwema tu. Mbona nimekuona kama unatoka huko kumjumba mbovu? Mule? Kwani umeniona kwanza? Mimi nimeona tu unayumba yuko natoka huko nikakwenda sela huko. Mule bana nilienda kujisaidia haja ndogo. Alafu wewe watakukama hata wenyewe kukamula mule wewe. Kwani uniona kwani pale? Wewe haya. Naenda hivi sasa. Na kwanza huku.
Wewe kule kazini tutaonana baadaye. Haya. Wahi nyumbani sasa hivi mume wako anakuja. Nimebishana naye hapa sasa hivi kidogo nani nishuke hata kubwa. Ndio hivyo. Wahi sasa ndio. Nadhani uko njiani na yeye anakaribia kwenda nyumbani kwenu. Sawa. Mke wangu. Baba mangu. Mbona umelala hapa vipi? Tumbo linaniuma leo. Nilitoka asubuhi hapa nahangaika tu. Sasa ndo mtoto kapita hapa, nimemwagiza dawa. Hapa ndo nimekunywa sasa hivi. Pole. Asante. Lakini vipi hali sasa hivi? Tumbo linanikata sana. Yaani nimeshindwa hata kupika. Sijafanya kazi yote huko ndani. Basi sawa, mimi ngoja nifanye mambo ya kupika chakula kidogo hapa. Lakini si utakuwa umechoka sana mwanangu. Hakuna bwana, sasa wewe sinje unahuuma, pumzika hapo kwanza. Umesikia? Wewe pumzika tu wala usijali. Ngoja mimi nifanye mpango hapa tuule kwanza, sawa? Sawa. Haya. Kanala. Sasa bwana wewe, unajua nilitoka kule nikaa kulola hapa. Kwa sababu nangu nilikuwa naenda kukaa huko kumpelekea hela mka wangu. Nimepata kibarua hapa mara moja cha haraka, si unajua mambo yetu haya. Umeona? Sasa nilipi kulola hapa nikasema afadhali bwana soma huyu. Kwa vile anakielekea huku, maambe atakuwa mazuri ni kukabidhi hela umpitizie semeji yako pale. Ili mafikiri imefika hilo, halina shida. Eti? Halina taabu hilo. Basi sawa. Inafikishia. Wewe mpetisi pale mwambie kwamba nangu nimepata kazi nitarudi baadaye. Basi halina taabu limefika hilo. Haya. Wai bwana. Fresh. Haya. Shemu hiyo. Wewe tena. Mambo vipi? Shwari, uko poa? Mimi niko fresh. Leo nimekuja shemeji yangu. Karibu. Fresh. Vipi? Huyu mwanzo umemwacha wapi sasa? Nimwacha katika ndo namburuza kati ukasema ngoja nimtoke nije kwa shemeji langu hapo. Unajua? Nisumbua sana yule. Haya. Kuja kwangu sio shida. Shida ujio wako. Mimi? Leo niko fresh kabisa ni. Wewe tu yani. Kama uamini ngoja. Hii hapa. Nimepambana. Unaniambiaje sasa? Basi sawa, hapa mimi sina neno na wala sina usemi. Niko lele. Haya. Unakuwa nisumbua wewe. Ondoke. Hapa mwendo wa pesa tu. Pesa inaongea. Sasa hizi mka wangu. Salama mume wangu. Za kutwa. Salama tu. Unaona unafanya mambo ya kutengeneza mboga. Narekebisha mambo hapa. Haya basi sawa. Eti mka wangu. Abe.
Kwani Nganola alikuja hapa? Nganola? Ndiyo Nganola. Nganola? Ndiyo, kwa sababu Nganola nangu nikanituma hela. Ni kama mbichukua hela hizi shilingi 10,000 mpelekee nka wangu nyumbani pale. Ndiyo alifika. Alikupa shilingi 10,000? Alinipa. Alinipa. Nikajuaje leta kwa sababu yule anajifanya nsela sana, njanja yule. Kwa hiyo nikajuaje fika, kumbe alifika. Bahati yake. Nganola huyu mshenzi huyu. Kumbe hela kapewa na mume wangu alete mimi. Afie kaja kunizagamua hivi. Sasa nitamkamata. Yaani atajua vizuri rangi yangu, mshenzi mkubwa huyu. Mambo. Fresh, kwema? Kwema. Uko poa? Kama chuma cha Mjerumani, si unajua? Vipi? Hauna chochote kitu hapo tuingie? Sasa nisikiza nikwambie. Mimi si unaona nilikuwa naenda hivi. Mimi huko ndo nakwenda kuchukua pesa kama 75,000 hivi. Sijui umenielewa? Kwa sasa kwa sababu hii nafasi ndo tumepata sasa hivi. Mimi ninachokuomba nipe twenzetu tukaburudike, alafu nikitoka zangu huko tu nikirudi hapa na kupiga na pesa yako. Mimi sina longolongo, mwenyewe unanijua. Biashara hizo mimi sina. Na wala siwezi kufanya hivyo. Tizama hapo, hata kama una kidogo, fresh, mbona mimi nakubless tu haina shida. Unikopeshi, unawekeza. Yaani kama unavonaga wanawake wanataka kuweka hela kwenye vikoba. Yaani umefanya sasa mimi ndo kikoba mwenyewe yani. Sio kwa mimi. Kwao nenda tu katafute huko, utakapotafuta ulete, utanikuta hapa. Maana nafasi saizi ilikuwa ndio hii. Mtu saizi hayupo, muda uko mwingi sana. Tungekaa tungeenjoy, tungeingia huko, tungetoka, tungeingia ndani, tungelala, tungefanyaje? Lakini nafasi unaipoteza. Katafute. Shapata na kukaribisha. We nka wangu we. Nka wangu. Uve kwacha. Kipenzi changu. Poa udugu, niambie. Fresh tuko poa. Nashukuru Mungu. Niko shwari kabisa. Nasikia unabaluza bala. We, yani nabaluza mpaka nabaluza tena. Yaani wewe usichekeshe. Aliyekuwa juu wako, aliyekuwa chini pia wako. Hakuna kuchekesha mjini hapa babu wewe. Ila shoga yangu, nayafanya yote lakini moyo wangu unaogopa. Au unaogopa nini umri huo? Hivi fikiria. Siku yoyote mume wangu akaja kujua kama mimi nafanya uchafu huu. Tena kibaya zaidi, naenda kutembea mpaka na marafiki zake. Wale watu wake wa karibu kabisa. Mimi naruka nao. Yaani wewe marafiki tu ndio unaogopa? Acha ujinga wewe. Kwanza kwa mume gani unayemhofia wewe? Kwa mume yupi haswa? Soenda kwa dobi akatakata kwa kiu ya kangara. Mume wenyewe yule, hata Kiswahili kizuri akijui. Baada ya kusema mtu anasema mtu. Acha ujinga wewe. Mimi nilikuwaga na taila kama yule. Niliolewaga miezi yangu hiyo miwili. Nimeachika. Na sikuchekesha, sikuacha mtu. Nilimpita mpaka na baba yake. Na vile alikuwa na hizi.
Nilipita nao wote. Wewe shoga yangu umenizidi tabia. Sana. Ila lakini ugali wa kutafutiwa na raha yake ndugu yangu. Tofauti na kutafuta mwenyewe. Acha kujiendekeza bwana. Wewe mwenyewe kujitafutia unaweza. Kipi ambacho ukiwezi wewe hapo? Hata kikuacha leo ndugu yangu, hata usijali, maisha yako unasongesha vizuri. Ni kweli wateja ninao, lakini cha kupewa ukichanganya na cha kutafuta mwenyewe kidogo nguvu inakuwa kubwa. Tofauti nikae kabisa na kutegemea tu nitafutiwe, sasa hizi nianze kupanga chumba, sijui nifanyeje, nianze kuangalia maisha yangu mwenyewe ndugu yangu. Ila lakini sawa, mimi nakusikiliza wewe kungu yangu. Malaya, mke malaya, mke malaya. Kuhusu tabia za mchumba wako Nganola. Yaani hizo tabia anazofanya sio nzuri kabisa. Mwenyewe sijapendezwa nazo. Amekuwa mtu wa wanawake. Mchana huyu, jioni huyu. Ambazo hizo tabia sio nzuri. Kumbuka mpo katika uchumba. Na anakuwa na tabia kama hizo. Akuletea magonjwa aje. Na kama kweli unampenda, basi mwambie ajirekebishe kuhusu hizo tabia zake. Hazifai kabisa. Sawa rafiki yangu. Mimi kwa kweli nashukuru sana. Pia asante na ushauri wako nitaufanyia kazi. Na kweli hizo tabia mara mwanamke huyu na sio mzuri sana. Zinakuharibia hata CV kabisa. Asante rafiki yangu. Dunia imebadilika. Wanawake hawaeleweki. Lifanyie kazi kweli. Alafu ukwaje rafiki yangu sasa hivi umekuwa Mswahili kishenzi yani. Yaani mimi umeniweka muda mrefu nimesimama sana hapo kwenye kimvuli. Sasa matokeo yake nikakumbuka usemi wa kusema ukikaa sana chini ya mti ndege watakunyea. Hivi ndio naondoka mimi. Nazingua nini bwana, si ndio nishakuja. Sasa unaniwekaje muda mrefu kama hivyo? Alafu unataka watu wakipita hapa afu akiniona unafikiri itakuwaje? Si hata mke wangu anaweza akirudi akaambiwa mimi kitu gani ninachokifanya? Achana nayo, nimeshafika. Niambie. Mimi shida yangu nataka hiyo niende saa hizi nikaichape. Haina shida, tutaenda. Pesa ipo. Sasa unauliza pesa kuhusu kwangu mimi? Mimi leo mshalo. Yaani ukisikia mtu mshalo, yaani mimi leo kufinya ndo nipo mshalo. Yaani nina hela mpaka natafuta mtu wa kuzitumia. Jamani. Hivyo ndo napenda. Shida yako ya kufinya wewe ni Mswahili. Tunaenda huko. Usiponipa hiyo pesa, leo utatoka bila nguo. Yaani mimi sio Lea. Pesa nikupe mchezo. Naona mambo yako rafiki yangu. Sasa hapa Lea kafuata nini hapa? Naona sasa hivi ndio umeelemea huko. Sasa sijui anakupa vitu zaidi yangu. Yaani wewe usitake kunichekesha bwana. Yaani Lea anipe vitu kuliko wewe? We mtoto fundi. Yaani mimi ndo nakuibia siri wewe fundi. Yaani mimi kule wakati mwingine naendaga kwa sababu wewe nikikupigiaga simu unakuaga unaleta mambo ya Kiswahili ya uji. Alafu na mimi unajua hivyo vitu vikishakuaga vimeshtuka ni lazima nichape ndo vipumzike. Kwa hiyo ndo maana naendaga kwa Lea, lakini wewe mwanangu wewe fundi. Na mimi sipokeagi simu yako kwa sababu wewe kwenye kutoa pesa ni mgumu. Si umesema pesa ipo? Ipo. Tunaenda. Haina shida. Na leo sitaki kimoja. Kimoja? Mimi nataka nikakamie hiyo kitu. Yaani leo hapa kidogo hamna kabisa, tunaanzia 4 kwenda mbele. Utaweza? Mimi. Huyu ndo mke wangu. Kabati nimejaza vijora. Huyu ndo mke wangu. Malaya mpaka anakera. Malaya wangu malaya. Mimi mambo yako kama unanifanyia ile siku ile sijayapenda. Yaani wewe siku ile kuja nyumbani kunifanyia mimi vile. Mtu tunaongea vizuri, tunaelewana vizuri, afu baadaye anakuja kuleta mambo mengine tofauti. Sikiza ndugu yangu. Yote singefanya kwa ajili yako. Wewe sio wewe mwenyewe. Nipoteza yani mambo mengi unakufikiria kwa muda mrefu. Nikaona sasa nafasi niliyopata ndugu ile niliyopata kasema nafasi nitumie upande wangu. Hivi kama mimi ningekufanyia wewe vile nikachukua hela yako, alafu tena nisitokee, wewe ungejisikia la. Mimi ndio unisamehe. Bado hujasahau hujamaliza mpaka leo ndugu yangu. Nikusamehe tu. Yaani hujaniomba msamaha. Hujafanya nini na kusamehe tu. Ngoja kwanza tufanye tuache hawa. Tuanze mengine mimi na wewe. Sawa, mimi nikikufanyia wewe. Jamani, nyinyi si watu wazima nyinyi. Kwa nini mnafanya vitu kama watoto wadogo? Mnafanya vitu kama wanyama, mnajiweka hadharani kama hivi ndo nini sasa? Kwani wewe vipi mwenzetu, umetumwa? Sio kama nimetumwa. Mimi nakwambia ukweli shemeji, hivi vitu vingine sio vya kufanya watu kama nyinyi. Kwani sisi hapa tunafanya nini unachokiona tunachokifanya kikubwa mno mpaka tukae sehemu tujifiche?
Mimi sina kuja hapa nasikia sijui mara baby sorry baby nini. Sasa masalani ndo anakuwa anapita mumeo, mnaitana na bibi mnaomba na msamaha barabarani ndo nini hizo. Kwa nini unafikiria hapa kidogo usingiza mimi na bibi wewe? Si nikana kana bado zangu mimi kawaida kwa shemeji yangu. Alafu wewe mimi naongea na huyu songei na wewe tumeelewana? Sio ugomvi ndugu yangu. Sio ugomvi. Wewe si mwanaume. Hebu sikiliza, tulia kwanza. Baba, taratibu. Ulivyokuja ndo uondoke hivyo hivyo. Ya hapa ya kuhusu. Alafu mbona unashindwa kukaa na kutizama mambo yako? Hivi sisi tungesema tutulie, tuangalie mambo yako wewe tu. Na tuyatangaze hadharani. Wewe sura yako ungekaa pia. Sio muweke mambo yangu mimi hadharani. Kwani mimi nyinyi mambo yenu mumeweka hadharani wenyewe, sio mimi. Isipokuwa tu mimi ndo nakukumbusheni msiweke mambo yenu hadharani, basi mwa mnajificha. Tatizo liko wapi? Haya potea. Si ushaongea ujinga wako umemaliza? Au na sisi tukae tuanze kutangaza mambo yako? Mimi sijasema kwa kusema kwa ubaya. Ila mimi nimekwambieni kwa kukumbusheni msipende kukaa barabarani, muwe mnaenda basi mnajihifadhi. Lakini nyinyi hamuelewi. Wewe kwenda bwana, wewe toka huko. Ya kwako tu yanakushinda kufuatilia nzeta huko. Acha ujinga bwana. Huyu vipi ndugu yetu? Bonge la bwana mjini. Safi, mama yangu mama. Vipi? Salama. Kama kawa? Namshukuru Mungu. Mzima kabisa. Mwema. Ila wewe ni mzuri. Mimi sijawahi kutifia. Toka nizaliwe. Nimetoka kulima bwana mimi abonteni kule. Hajai kuona uzuri wako. Hajawahi. Msukuma. Naomba buku. Buku. Najua nilikuwa abonteni huko. Nimeuza bamia. Umeuza bamia? Kwa hapo una hela kibao? Ai. Asa hiyo unanipeleka wapi Msukuma bwana? Na hiyo? Hizo zote baby wewe mzuri. Sivia? Sawa. Chukua. Hauna nyingine humo? Tumeisha. Hamna nyingine? Nimeisha. Nimeisha? Alafu nilikuwa sina hela ya kula sasa. Hauna hela ya kula? Wewe wa kiume huwezi kufa njaa. Ndio unaondoka nazo? Naondoka nazo hizi. Zote? Haya. Acha. Sawa. Haya bwana. Msukuma we. Ukipata buku nyingine njoo. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya mpaka anakera. Yaani nikikuangalia kama shehe, mufti, kikofia. Sasa unanichukuliaje? Mimi shehe napasua milango 17. Milango. Ya jahanamu, si ndio? Jahanam baba. Sio jahanam. Nasoma ile Qur'ani ile 16 milango namaliza. Chuma. Chuma hicho. Sasa nisikilize kwa makini. Zile nyota zetu, nyota za kimahaba zione hapo. Sawa. Dada samani. Samani tena. Jina langu naitwa Fudenge. Sasa sijui wewe mshangazi. Wewe una akili timamu kweli wewe kichwani kwako? Kwanza umenihitaji? Yaani mama mkubwa sijui. Unajua masamani kwa kuja kwa kitu kimoja. Yaani jinsi unavyoongea na uzuri wako, urembo. Toto mashallah. Virangi. Sasa mimi nimekupenda. Nataka uwe mke wangu. Angalau nikirudi nyumbani, unanipikia masotojo. Unajua tena mama mtu. Wewe. Koma, shika adabu yako. Tena ukome kidogo mpaka uje uzoee, mshenzi mkubwa wewe. Wewe na mimi nafanana kabisa na hao ambao unawatongoza wewe. Wewe. Samahani lakini. Na ukiona siku nyingine unipitie. Bye. Mimi sijaona. Sijaona. Hujaona? Hivyo hujaona hivyo. Sema na nguvu. Napiga jimu wewe. Naona. Kama fuso limeligonga. Nyota hiyo. Nyota. Hivi Nganola. Haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Kila siku tunakutana hapa vichochoroni.
Kiukweli ya maisha mimi siyataki. Nilikuwa nachokuomba mimi hapa, uende nyumbani ukajitambulishe ili haya maisha vichochoroni yaishi. Mimi kiukweli nimeachoka. Wala sina wasiwasi kwa hilo. Nafikiri umezungumza jambo la msingi kwa wewe na hata mimi pia. Na unachokiwaza wewe kila siku mimi nakifikiria hilo. Mimi nipo tayari wakati wote, muda wote. Nipo tayari kwa hilo. Lakini kwamba kwa sasa hivi kidogo ni barabara na mambo yangu hapa na pale. Nikianyosha sana niweka sawa tu, muda wote fresh na mimi nafika nyumbani. Wala siwazi kwa hilo. Kama ni kweli unachokisema, sawa, hamna shida. Lakini habari zako nazisikia. Kuhusu hao wanawake zako, naomba ziishi na sizitaki. Mimi tabia siipendi kabisa, ukwetu nikwambie. Hizo habari hizo achana nazo. Kwa sababu utasema kila jambo ulifuatishe, tutakuwa tufike kokote. Hayo mengine yanataka nafikiri mtaani, achana nayo. Sawa. Semeji. Niambie shemu wangu. Salama tu bwana wewe. Habari za huko? Mimi pia niko poa. Vipi udugu wangu uko naye mzima? Yeye nje anaendelea vizuri tu. Umeelewa? Ni kama uhacha huko nje anakita mbuchambu matambele, si unajua mambo ya kula mchana huko. Haya bwana, ila shemeji yangu una moyo. Una moyo shemeji? Yaani Semeji, unajua kwamba kudunia una kilole hivi. Hakuna mtu asikuwa na moyo. Kila mtu nje ana moyo. Umeona? Bali kutofautiana tu matendo. Yaani kwamba una kilole huyu moyo wake nje mbaya, huyu moyo wake nzuri, huyu nje moyo wake hivi nje tupo hivi. Yaani wanaume wote kwenye hii dunia wangekuwa na moyo kama wako, basi wanawake tusingeteseka. Yaani una moyo sana shemeji yangu, sana sana. Na unampenda mkeo mwenyewe. Nangu. Semeji, kwenye mambo ya kupenda. Nangu nje nampenda kweli kawangu. Yaani Lea mimi nje nampenda bila matatizo yoyote. Unajua kwamba Semeji nikwambie kitu. Una kitu lola wanaume. Yaani wanaume ndio tunakuwa na tamaa. Unakuta wako mtu una mke wako. Lakini sasa unaenda kutaka mwanamke mwingine nje. Ile nje tamaa ile. Umelewa? Nje unakuta mpaka ndoa zinavunjika kwa sababu ya tamaa ya wanawake. Lakini unakini lola nangu nimetungamana na mke wangu vile, tunapendana, hakuna shida wala nini. Sema mmekutana na mke wako. Wewe uchepuki, mke wako naye achepuki. Yaani safi kabisa, yani mmekutana. Umehone? Na njimana tunadumu mpaka nelo na kilola. Na Mungu asaidie mzidi kudumu. Basi sawa, kuna shida Semeji. Hamna shida shemeji. Haya. Mimi ngoja kwanza niwahi hapo kwanza kuna nini hapo. Nikachukua hata chovi. Shemeji Mmakonde? Nangu. Wewe. Nangu nje nikatoka Nsambiji huko. Na leo nimekubali. Haya. Mmakonde. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Usijiite mtu wa mademu. Yaani wewe na mademu mbalimbali. Unaona mwili wenyewe mwanangu ndo una mademu. Ngoja ngombe tu moja. Unaona mimi hapa? Una wadada. Kama 5 hivi, 6 7 hivi. Hawalali. Wewe mwanangu unajua unachekesha. Yaani mdada mwenye akili zake timamu akayo na muwaza dola silali kwa ajili yake. Sizalao kamwili hao kwa kuona kwamba tulia. Chuma kile pale. Gonga. Ngoja nikuoneshe kitu. Nataka leo nikuonyeshe watu wenye nyota zetu zinavong'aa. Dada mambo? Poa. Unaitwa nani? Shispo. Shispo. Na jina lako limeendana na umbo lako, najua wewe mtoto mzuri. Sasa sikia, naomba namba yako. 02. 02 ndo namba gani tena hiyo? Namba ya simu. Sasa sikia, tuachane na masuala ya namba ya simu. Mimi bwana wewe mtoto mimi nimekupenda. Nimeridhika na ulivyo, yani umenivutia. Yani wewe ndo una hazi ya kutembea na masharobaloka sisi, mabishoka sisi. Sawa? Sio kama wale mbululu wengine wale. Unajua mtoto mzuri wewe, jicho lako cheki lilivyo. Unanivutia. Unanimaliza. Sema jambo basi. Hivyo una wazima? Bishia wewe hapo. Tiki ya maebo kwanza. Mtu mwenyewe kuvaa hujui, kuoga hujui. Umoga kweli? Maarufu tupu. Hapo sasa utembee na mabisho. Tafuta type zako. Mimi sio type yako.
Mwananyauba tu. Haina shida tu, umechomoa kwa sababu niko na rafiki yangu, tutakutana kitaa huko. Boy Swaga. Swaga nimeziona. Boy ni hatari. Mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Oya wewe msukuma. Kwani wewe mwanangu upoje? Hiyo tabia yako hiyo unaoifanya hiyo, watu watakuchoka. Na wakikuchoka, kitakachokuja kukutokea usije kalaumu mtu. Sasa wewe maana yako ni nini sasa? Mpaka mimi unanisimamisha hapa. Hivi yule Mmakonde wewe unamchukuliaje? Unamuona mjinga, zumbukuku ajitambui, si ndio? Wewe unaongea nini wewe? Mimi natoka shamba unakuja kunisimamisha mambo unaniuliza mambo kama Mmakonde. Inahusiana nini? Kwa hiyo kuona wanawake wengine wote hapa mtaani mpaka ukamfuate mwanamke wake. Sasa sikiliza nikwambie rafiki yangu. Wewe hao yote maneno na nani kakwambia? Wewe. Hapa mtaani watu wote wanakujua. Tabia zako hazijifichi. Wewe unatembea na mke wa Mmakonde. Kama unatembea na mke wa mshikaji, achana naye. Kitakachokuja kukukuta ndugu yangu, watu watakupakia parachuti. Mimi nakwambia ukweli. Wewe nini wewe bana? Mambo kama wese ndo nini wana? Wewe unitishe. Unanitisha wewe kama nani wewe? Kwa sababu nikimwangalia yule pale mshikaji Mmakonde ni mtu ambaye kanyooka sana, mtu ambaye smart sana. Kwa nini wewe umchukulie mkewe? Kama umeweza kumchukulia Mmakonde mkewe, mimi nina mke. Unaweza hata ukaja kutembea na mke wangu mimi. Siwezi kufumbia macho ujinga kama huo. Umenielewa? Na ndio maana nimekwambia. Sasa kama unaamua kubisha, unajaribu kuwa mkaidi, basi wewe endelea. Nisikilize nikwambie rafiki yangu. Nakwambia ukweli, mimi yule mwanamke namheshimu kama shemeji wa rafiki yangu. Siwezi kutembea naye hata siku moja. Yule Mmakonde ni rafiki yangu kabisa. Toka kitambo. Sasa leo hii mimi niite nitembee na mwanamke wake inakujaje kwanza? Basi ndugu yangu, kama hujatembea naye, usitembee naye. Sio kitendo kizuri. Na kwa nini wewe mtu uache kabisa wanawake wengine? Kuna wanawake ambao hawana watu, ukatembea na mke wa mtu. Bwana, kama hujatembea naye, basi achana naye kabisa. Tena kuwa makini sana ndugu yangu. Mimi kwa sababu nimekufuata wewe nakupenda. Na ndio maana nakwambia, la sivyo watu wangesubiri tu upigwe wese, alafu sijui ungeenda kusema nini kwenu Shinyanga huko. Kwanza mpaka unaanza kuongea wewe. Kwa nini asije kaniambia mwenyewe alafu unakuja kuniambia wewe? Inakuuma nini sana wewe? Omba siku tukukamate. Alafu ndio utajua nitakapokuwa nimekupakia wese. Ndio utajua kitu gani nilichokuwa nakimaanisha. Inakuuma nini? Unataka kujua kinachoniuma? Basi subiri nikukamate. Achana mimi bwana. Unanitisha kama nani? Kwanza mwanamke sio wa kwako. Alafu unaanza kuingilia mambo ka nyumba ya watu. Mshanchi kweli wewe. Usinitishe kabisa. Ala. Samani dadangu. Bila samani. Naongea naye kama mwanamke mwenzangu. Yule mwanaume nilikukutana naye siku ile ulisimama naye, mimi ni mchumba wangu. Na na malengo naye mengi tu. Pia ni tuna ndoto mimi na yeye. Kwa kama una mahusiano naye, nilikuwa naomba uachane naye. Hilo tu. Yaani ulivyonisimamisha hapa, mimi nikajua una kitu cha maana unataka kuongea. Eti achana na bwanangu. Wewe binti, kama wewe una ndoto naye ni wewe, sio mimi. Kama akakwambia atakuoa ni wewe, sio mimi. Kwanza mimi sio type yangu, siwezi kuolewa naye. Ni kuchachuana tu mambo ya hapa. Lakini mimi yule bwana mimi sina muda naye. Alafu kingine, iwe mwanzo na mwisho. Tena ufanye kukoma kwenye maisha yako, sio kwangu mimi tu, kwa mwanamke yoyote yule, kumfuata, kumwambia kama hiki unachoniambia mimi. Sijui unanielewa? Huyo bwanako mimi sijamuita. Huyo bwanako mimi sio vitu vyangu kwanza yani. Mimi na wanaume wafupi wapi na wapi. Kingine msichana, ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Tena ukome mwili mzima.
kunifuata mimi kuniambia habari za bwana wako. Sijui unaelewa wako akiwa kwako, akitoka nje sio wako. Na sina ndoto na huyo bwana wako. Na tuchokijua huyo bwana wako ni naye na anatamba naye. Na kama kumwacha mimi ndo nitakayemwacha, sio wewe. Ongea na huyo mbwa mwenzio, acha kuongea na mimi. Fata huyo mbwa mwenzio mkanye kuhusu mimi, lakini sio kunifuata mimi kunikanya ya huyo bwana wako. Sijui unanielewa? Na kama unampenda sana kamfunge minyororo. Ukimwachia tu tunapita naye. Huyu ndo mke wangu, malaya mpaka anakera. Malaya wangu, malaya. Malaya, mke malaya. Mke malaya. Yaani juzi nilipofika nyumbani kile kiuno kilikuwa hakifai. Yaani nikukikanda tu. Ayai. Ayai. Unajua unafurahisha, lazima kisifae. Maana ule mama kama anajishi mstaafu ule. Yaani mimi na wasiwasi yule mama jimu kaenda. Yaani maana alikushika alivyokushika hivi kukutingisha. Mvua. Mvua. Haya. Alinikamata, alinisukuma. Yombo hivyo. Sasa ni muda kwenda kutongoza. Katongoze mwenyewe. Mimi hata sina muda. Kwa sababu ule ushakataliwa. Madem gani bwana, dem gani hapo? Hai. Kwema. Taratibu. Sema ina vishundu. Yaani Mungu kajua kuumba. Jumapili kumetulia tuli. Anaelekea nyama tu. Macho anasindikiza tu. Hivi ukwaje? Hivi nifundishe maneno moja tu na kukwambia wewe mpaka unielewe. Bora nipata tabu kama hivyo mzee. Acha kuzunguka zunguka. Maneno yote ya nini? Pesa ipo. Sasa kuna pesa. Mimi hata sina pressure na wewe. Naomba nimekuita habari leo. Unisikilize. Niko nataka kupambana kivi vyote mnadi ngombe mimi. Sicheze na wewe tu. Kwa hiyo pesa ipo. Shaka sina kwa hilo. Basi kuanzia leo mimi na wewe tayari ni wapenzi. Haina tabu kwa hilo. Mimi nafikiri ni kwaidi. Ninachotaka mimi nitajitahidi kwa vyote. Mradi mimi niende sana. Basi sawa. Sasa kama nilivyokuambia kwamba nitakuja tuongelee mwenye bei. Nganola. Nakuomba. Anasikia? Nitamwambia atakuja, atakutenezea. Na bado utakonda sana. Atakuja, simwambie anakuja ni shida. Niambie. Hivi Nganola. Hizi tabia zako utaacha lini? Tabia tena ndugu yangu, mbona kwa hivyo? Hizi tabia za kukaa na wanawake huko mbikichoroni barabarani naacha lini? Wewe rafiki yangu sio kujiamini wewe. Yule pale nilikuwa natoka zangu hivi. Kaniita bwana Nganola njoo kwanza. Wewe nina shida ya TV yangu mimi mbovu. Nitafutie fundi ndio anampangia pale kwa mbele. Fundi pale ndio ameshamunganisha tayari ndio kumaliza mwenyewe. Wewe usina pressure kwa hilo. Sikiza Nganola nikwambie. Kama huna malengo na mimi ni bora tu unaambia mapema. Kuliko nakaa mimi nafikiria kabisa kwamba nina mtu kumbe mtu mwenyewe bado na mambo yako. Ni vyema tu uniambie mapema. Mbona sio kujiamini baby? Wewe jiamini. Kama nilivyokuambia wewe nilichokuambia kwamba yule pale ana sababu la masuala yake ya ufundi. Ndio kwamba nitamletea mtu wake atamalizana naye. Wewe ndio ashaka kwa hilo. Tuondoke bwana. Wangu malaya. Malaya. Mke malaya. Mke malaya. Dada, sasa unaondokaje hivyo hujaniachia chochote? Na unajua humo ndani na nguo chafu kede. Haya, hiyo hela kuna sabuni naitoa wapi na wewe ndio hivyo unaondoka? Hivyo wewe ukuye. Si mtu mzima wewe. Hivi unashindwa kununua sabuni? Mpaka hela sabuni unaniomba mimi. Nikulishe, nikuvishe, niijue kula yako. Mpaka na sabuni pia. Shishi mdogo wangu, mbona wewe ni mkubwa? Tena ni mzuri. Unashindwa kujitembeza huko wakakuona ukajipatia hata kabodaboda, kakakupatia 2000 tu. Ungekuwa unaniomba mimi pesa ya sabuni, lakini una kazi umekaa ndani kama utumbo. Umekaa ndani mwenyewe. Hizo sehemu zako sio kwa ajili tu ya kutoa uchafu. Sio kwa ajili tu ya kutoa haja, ni sehemu za kukupa utajiri kama ukiweza kuzitumia. Hebu changamka basi mdogo wangu.
Changamka, umepooza mpaka umepooza tena. Nitakuja nikutie ndimu kila kwenye tundu wewe ili upate kuchangamka. Mtoto wa kike mzima unashindwa kujiongeza. Naomba hela ya sabuni. Hivi kweli mpaka hela ya sabuni unaniomba mimi? Nakupa hii buku. Shika. Mwanzo na mwisho leo mimi kukupa wewe pesa. Utoke mwenyewe, uchangamshe miguu, upate hela kula, upate hela kuvaa, upate na hela kunywa. Sijui unanielewa msichana? Lakini dada, mimi mambo siyawezi na sijazoea kabisa, siwezi kufanya. Mimi mwenyewe nilikuwa siyawezi na nilikuwa siyawezi tena. Sijui unanielewa ndugu yangu? Na wewe sasa utayaweza na utayapenda na ndio atakao kuendeshea maisha. Sikuwa najua mimi. Ila sasa nimekuwa mwalimu na nataka wewe mwanafunzi wangu ili umudu hayo maisha yako. Na ndo naondoka. Mume wangu. Wapi? Mbona hea hivyo? Nimepigiwa simu hapa ya ghafla. Kwa hiyo ndo nataka niende nikaweke mambo sawa. Kuna mchongo kule wa hela sasa na lazima niukimbizie. Hauna hata hamna mkeo. Ndo kwanza nimerudi tu jamani. Mke wangu, sio kama sina hamu na wewe, yani nina hamu sana na wewe. Lakini tatizo mke wangu, wewe unajua maisha yetu sisi. Unaona? Mimi tukitoka tunatoka na masufuria na tukirudi ndo tunarudi nayo. Sasa acha kwanza nikafukuzie ile hela, najua hapa hata nikirudi tutakaa hata ukiniambia kuna kitu fulani hakuna. Nitoe hela lakini unawezekana ukaniambia kitu fulani hakuna. Afu na mimi mfukoni sina kitu, tutaonekana mimi mpuuzi hapa. Sawa. Kama naenda kutafuta hela mume wangu, mimi nakutakia kila laheri. Ila usichelewe kurudi. Si unajua nimekumisi sana Siwezi kuchelewa kurudi. Alafu mimi na kitu kinachosababisha nikupende, kuniombea dua wakati natoka. Aya, nakutakia kila laheri. Huyu ndo mke wangu. Malaya pakana kira. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Sameaji huyo? Shemeji. Mambo vipi? Safi za masiku. Salama, sijui wewe. Mimi niko poa. Sijui wewe shemeji yangu. Shemeji yangu umepotea wewe, yani ndio umetutupa. Ulivyoondoka ndo ji. Ni kweli shemeji yangu, nimerudi jana. Unajua jana usubuhi ule nja kapi kuja nitwao kule nyumbani kule. Kapi kuja pale anapita kwenda kwenye mambi yake nje kuja kumwambia mka wangu kwamba mwenzako amerudi huko. Ametoka kumkoa huko nje, nangu nikajua kwamba kumbe umerudi. Ndio shemeji yangu, nimerudi. Lakini umenenepa. Nimenenepa sana? Umenenepa kweli, yani huko kuna kupenda wewe, libidi mkae huko. Si unajua tena ni nyumbani na alafu msimu huu matunda mengi nini. Ndio nimenenepa. Naona umetoka kusoko huko kununua vitu kidogo. Nimetoka zangu sokoni hapa, si unajua tena mida yetu tukaandae saa hizi. Haya Sameaji, nangu je naenda hivi kwanza kuanga kwenye mezongoko kidogo hivi. Haya shemeji yangu. Haya. Hapa ndo geto. Geto ndo hili. Karibu mama. Wewe. Bwana mdogo. Shemeji yako. Shemeji yako. Sasa utupishe kidogo hapo ndani. Sikiliza ndugu yangu. Yaani mimi hapo unaponiona hapa naumwa hatari. Nimetoka kumeza dawa sasa hivi. Hapa tu nilikuwa nimepumzika ndugu yangu. Kwa kiniambia mwanangu nitoke mimi nitaenda wapi? Wewe unataka tupishe kidogo hapa. Unaumwa sawa, ndio unaumwa. Tupishe kidogo kae hapa kidogo, tuingie dakika 5 si ndio mama mtu. Tushike dakika 5 tunatoka unaenda zao kulala. Mwanangu wewe mwenyewe unajua mimi mwenyewe kitambo sijajitakasa, afu leo uichape hivi mimi nakuangalia. Mwanangu sio poa. Naumwa mie. Kwani mbwiga wewe nini shida wewe?
Mbona mwalimu atufelishe? Wewe mwenyewe unifelishe? Kwa nini? Si utake kidogo hapa dakika 5 tu. Sasa nisikize mwanangu, mimi nikupe ushauri wa maana. Kama vipi? Mchukue demu wako njoo naye ndani. Mimi na zangu pembeni hapa, mradi tu mimi nipumzike. Yaani sitoke nje. Wewe fanya mambo yako safi kabisa. Ubwege atulia sasa kwa kidogo. Unanichanganya hebu chua. Wewe unajua kama mimi naenda na muda? Unajua kama mimi naenda na muda? Usinizingue. Yaani mimi nikaliwe na huyu uko ndani. Wewe una akili timamu wewe. Kwa hela gani uliokuwa nayo wewe? Kwa hela gani unayonipa? Kingine nimekuachia. Sijachukua hata advance huko njiani. Wewe pumbavu, ninaona wewe unanisikiaga tu. Ukwaje. Alafu unijui tu. Niko kazini. Mama simu ya watu hii, mama simu ya watu hii. Hii simu ni ya watu, niambiwa nipeleke charge. Wewe unaleta hapa hauna hata hela. Una simu tu, si ndio eh? Sasa mimi leo sikuache na kitu mbwa wewe. Kama umezoea kutetea hawa. Nilikuwa na simu. Mbwa na viatu. Bila tunasikia ukwaje, unajua vitu unanisikia. Simu kinauzika kabisa hiki. Nyona ukome. Oh, mama, sasa nisikilize. Wewe bwiga. Shafeli hapa ubavu, shafeli. Wewe bwiga tusomana mbwa, tulia. Mrs. Kufinya mwenyewe ni mmoja tu, wengine matapeli. Aka mambo aka wacha we. Yaani unanivimbia mimi, unanitishia kuvimba na mila 100. Yaani ungejua. Chashpo. Bwana nimekuona hapa. Bwana nikusifia. Mtoto mzuri sana ni. Umeumbika. Nimesha kukusifia. Nikwambia tu kweli. Mimi nimekupenda. Hivi Nganola, hicho unachokizungumza umekifikiria kwanza? Au umeongea tu ili mradi maneno yametoka mdomoni kwako? Niko sahihi kabisa, nimefikiria foolish, nikakufikiria. Na kama nimeamua kukwambia. Wewe ni shemeji yangu. Mchumba wa rafiki yangu Feti. Siwezi kutembea na wewe, nitakuwa nifanya kosa kubwa. Sisi. Kwani una shida gani hapo? Wewe utamwambia? Au wale kuna mtu pale tuona? Labda ataenda kusemea. Tuko mimi na wewe. Hiki ni kitu siri mimi na wewe. Hata kama mimi najiheshimu na namheshimu rafiki yangu na kuheshimu pia wewe. Kwa hiyo sitaki uvunje heshima yangu kwako. Sisi, unapoteza bahati yako. Kama bahati nitazipata sehemu nyingine ila sio kwako. Nakuheshimu, please. Huyu ndo mke wangu. Malaya pakana kira. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Udugu. Udugu umepoa, sijawahi kuona kama hivyo shoga yangu. Dada umetulia kwako mwenye na makonde wako. Shoga yangu na habari za moto. Mke wa Kufinya sikarudi, katoka kijijini huko, habari unayo? Ai, ndugu yangu karudi kachunda bala. Yaani yule ndo maana anaingangania ndoa, kwao maisha magumu, kwao maisha hakuna. Nimemsalimia eti ananivimbia. Ai dada, nimekutana naye we, nimemwambia mambo, kanipandisha kanishusha mie. Yaani angejua. Ai uachane naye vipi bwanake, hata usiachane naye. Mpe vya bara na vya pwani. Tena mngangania, uliposhikilia hapo hapo. Baruza na ubaruze tena, usisahau kumpa na ile staili mpya kesho rejesho. Sasa ndugu yangu nalemba nini? Yesi anavimba, mwache avimbe ya mila 100 babu. Tutavimbiana hapa mjini. We bwanake usiachane naye, zingatia tu sasampa. Sasa je. Namsikia makonde, sijui ndo anaingia. Wewe naye ulihangaika ukalipata zuba kama hilo. Haya bwana. Angejua Kufinya yeye na mimi bwana wangu.
Tunapiga mipasi yetu tumo. Tambuana mjini hapa. Huyu ndo mke wangu, malaya pakana kira. Malaya wangu, malaya. Malaya, mke malaya. Mke malaya. Mama Shamo. Hivi wewe unavyoniangalia hivi kwa kunitizama, naweza nikawa mama yako? Alafu nina kadi yako ya kliniki. Siku nyingine ukome kuamkia ovyo. Kwa nini mwanangu vipi? Yaani mtoto kama huyu mbichi afu namuita mama? Mwanangu wewe haupo serious wewe. Sasa nisikilize. Pishe kidogo hapo mimi ninge na mtoto huyo hapo. Kamalize shughuli bwana. Unajisaulisha. Kumbukumbu una. Juzi umenifanyia vimbwanga, mafelishi mengi, nimeondokewa na viatu, simu sina. Nipe hela, mlango mweupe, nikanunue simu. Wewe, mbona mimi sielewi? Hebu tufanye kilichotuleta basi tuondoke. Toto la 2000. Hela. Bila hela stoki. Kwani wewe mwanangu shida nini? Si unipishe tu hapo chap tu, kesi imeisha. Si unanijua mimi? Chap tu kama kuku, nimemaliza. Unarudi zako unalala, unaendelea kuchapa usingizi na domo lako lilivyokuwa umeacha wazi. Hela. Babu vipi? Jamani, hebu nisikilize vizuri. Mimi chongo kama hii waga sijawahi kuifanya katika maisha yangu. Halafu siku nyingine, yani nilikuwa na kakijana kazuri katanashati, unaweza mambo, nikajua ni kakijana ka mjini. Kumbe ni bogozo tu, hamna kitu. Hebu sikiliza vizuri. Siku nyingine ukiona hii sura, ipitie mbali kama gari la jeshi. Mimi sifanyagi mambo ya kijinga kama haya. Alafu kama ulikuwa unajua hapa pana shida, mbona kuna mambo sehemu nyingi tu za kwenda kuliko kuja hapa kuzozana hivi? Siku nyingine ukome na ukomae. Hebu subiri kwanza. Hebu kwenye lile dau kama unaweza ukaongeza kidogo nikawahudumia nyote. We mama roboti wewe. Nyie vipi? Kipi cha kuwashangaza hapa? Mbona ni jambo la kawaida? Hao nyie washamba wakuja nini? Au mmeshuka jana na treni? Hili ni jambo dogo kwangu. Mimi nahudumia watu hadi 6 kwa wakati huu mmoja. Sasa hebu fanyeni nilichowaambia basi tumalize kazi. Hela yenyewe hapa na kama vile kwanza sina. Kwa michongo hiyo? Hela nimepoteza. Kama vipi tu tutaangalia siku nyingine, tutakutana tutamaliza. Chefu kione. Hapo sikia na wewe. Wewe umezingua mwanangu. Yaani mambo hapa yalikuwa machache tu, ona mpaka amekuwa makubwa, demu kaondoka. Pisha hapo mimi nje ndani. Hivi dada, mbona tabia zako chafu namna hiyo? Unazichukia Mbona utazipenda kipenzi? Naomba uniambie tabia zangu zipi zinazokufanya wewe mpaka unachukia? Hivi wewe kweli unakwenda kumshauri mke wako na Makonde amwache aende kutembea na Kufini? Kumbe mbwa wewe unakaa unafanya kazi ya kusikiliza mazungumzo yangu mimi? Mbona utachoka? Yaani wewe utachoka. Mimi kila siku na maongezi mapya na Lea. Na sijamshauri mimi achane naye Makonde wake. Ila nilichomshauri aongeze tu ufundi kwa kufinya ili amsahau mkewe, na usichokijua kifinya anaizi. Ndio maana mimi mwenyewe nimepita naye na nataka nikufanyie mpango na we pia upite naye. Maana mimi nilipotembea naye haikubaki hapa. Anayo mwenyewe anatembea nayo. Na ile sio ufutio kusema inaisha. Jiandae, bonge la bwana yule nakupatia. Na ukitembea na kufinya, hutoniomba pesa ya sabuni, hutoniomba hela ya kula, hutoniomba hela ya panado. Na umundani utaama, chumba atakupangia. Huyo ndo kufinya. Wewe utasababisha ile ndoa ivunjike kwa sababu ya hayo maneno yako machafu. Umbea unaompelekea sio vizuri, mshauri vitu vizuri. Yule rafiki yako mke mwenzako na yeye atakukuta utakuwa kama hivyo. Malipo ni hapa hapa duniani. Mbwa kama wewe unanijibisha mimi hivyo na kutafutia maisha alafu unanijibisha mimi. Shoga yangu hapa kwangu unatoka. Sijui unaelewa? Yaani hapo mawili, uchague kutembea na kufinya au jitafutie hata kibodaboda huko. Mabodaboda wapo kibao wanatafuta watu.
Kuna Ndude anatafuta mtu, Abalola anatafuta mtu, Cheda anatafuta mtu, wote hao unashindwa kupita nao. Unashindwa kujiongeza na akipita wanakuangalia. Naona unajifanya malaika. Kumbe shetani wa mguu mmoja, mshenzi wewe. Unanijibisha mie hivyo, hapa kwangu utatoka. Unategemea mimi ndo nitakulisha? Yaani mimi nikaliwe ili nile, tena nikaliwe ili nikulisha na wewe, si ndio? Aka ndugu yangu. Utachangamka tu. Huyu ndo mke wangu, malaya pakana kira. Malaya wangu malaya. Malaya. Wewe Kufinya? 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 Wewe vipi wewe? Yaani leo hii unanikaushia kweli wewe? Unajifanya kama unijui vile. Simu zangu upokei, message ujibu. Umepata na nini wewe? Wewe Kufinya wewe? Sina kuita wewe. Aha, unajikuta Unajiona umejipata. Tutakutana kwenye anga zetu. Wewe endelea hivyo hivyo. Jamani, yeye naongea na mtu kama naongea na mzimu vile. Tutakutana tu. Jitu mengine. Leo siku ya mkosi kabisa yani. Sasa nimeamkia kushoto. Huyu ndo mke wangu, malaya pakana kira. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Dada, yule si Nganola yu? Ni yeye Nganola. Wewe umemwona nani? Hadi yule. Kwani wa kike yule? Ashura yule au Mariam? Si wa kiume? Dada, mume wa rafiki yangu kabisa yule Nganola. Kumbe ni mume wa rafiki yako. Mimi nilidhani mume wa ndugu yako. Ni mume wa rafiki yako ndio Nganola, ametoka humu ndani. Na usichokijua, Nganola ni shababi. Ananihimiri mimi. Pumzi yake na yangu zinaendana. Na kwenye mchezo wa pesa pia hana ubabaifu. Vipi nikuunganishie? Sasa ningekuwa na utoka huo mpango singekuwa nishamchukua. Kumbe na mbinu pia za kumtaka mtu kumchukua unazo. Ila mimi tu ndo nanigizia maisha. Na usichokijua sasa. Kuanzia sasa nataka utoke na Kufinya. Utoke na huyu Nganola na Seba pia. Yaani yoyote yule atakaye kuangalia na wewe muangalie kwa jicho la ndani zaidi ili avutiwe na wewe. Hebu nipe mfuko mimi nikapike ulichonunua. Unajua shughuli nilotoka kuifanya humu ndani wewe. Mke malaya. Kama hivi shoga yangu, hapa ndo nyumbani kwangu. Ndo makazi mapya shoga yangu. Haya, asante nimepaona. Na ni pazuri pia. Sio tena ukinitaka tena unakuja kule utawa 10. Sasa hivi niko makazi yametulia, makazi yamepoa kama mwenyewe. Sawa, sema nini udugu? Kile chumba cha mwisho kule. Mbona kama kina mtu? Nasikia kule yupo mtu ndio. Ila mitoka nimefika kwenye nyumba hii sije kumuona kwa siku hii. Sasa udugu wangu, kwenye yale mambo yako ya shebeli na kutisha kuwa na mtu kama vile Patanoga kweli hapa? Sasa yule mtu mwenyewe nitie jasho. Toka nimefika hilo sijui na siku ngapi na sijamuona. Haya, ndio mambo yangu sinafanya tu kwa uhuru. Alafu hapa hamna majirani, yani kumepoa, nyumba iko ndio hiyo tu. Na huku. Haya bwana. Sameje? Niambie shemu wangu. Habari za leo? Kwema tusijui wewe. Nashukuru Mungu. Karibu. Asante. Nje tupo huku kwenye makazi mapya huku bwana. Nimekuja kuona bwana mji mpya. Yaani unajua kwamba kule tumetoka kwa sababu mwenye nyumba yule ndiye alikuwa mkorofi kweli yani. Acha tukaona sasa sisi mambo haya na ukorofi mwingine hatuwezi. Bora tutondoke twende hivi kidogo. Shemu vizuri amani. Sasa nka wangu. Abe mwangu. Nangu naenda kukazi baadaye basi.
Haya, poa babangu, nenda salama, urudi salama. Sameaje? Baadaye tutaonana. Haya bwana, kitu upo. Haya. Kumbe ile lako lilikuwepo. Alikuwepo ndani hapo. Mtoto mbaya wewe. Hajasikia kweli dada. Hapa mpaka chumbani ndani uko na mlango ulifungwa. Hajasikia chochote. Hata usiwe na wasiwasi. Asikuwa akija kujua Makonde. We, naona ishingo yangu ataikata hivi ataining'iniza. Bora akate yako yangu haiache. Bado na mambo mengi kufanya. Hamna bwana, lakini hawezi kufanya chochote. Mtu mwenyewe yuko hapa. Aongei ya full kuti katulia. Huyu ndo mke wangu. Nganola, hivyo tabia yako utaiacha lini? Unamuumiza sana rafiki yangu. Unajua rafiki yangu anakupenda sana. Umemwahidi utamuoa na unaishi naye. Juzi nimekuta kwa dada yangu, umeni-upload mimi. Hivi uone kabisa unavyojitengenezea mazingira ambayo sio mazuri. Rafiki yangu atamind, anakupenda sana. Shishi. Labda nikwambie ukweli. Anavyoumia rafiki yako tofauti na anavyoumia mimi. Mimi nimezidi kuumia zaidi kwa ajili yako. Sasa sijui nani zaidi, kati ya rafiki yako au mimi ninavyoumia mimi? Nani ambaye anamwangumzia? Mimi ndo nasikia maumivu. Mtoto mzuri sana. Umependeza, mzuri ambaye nimekukubali na kupenda. Unashindwa kupendeka kwa nini? Nganola, wacha ongea ukijua. Yaani mimi nitembee na wewe wakati najua kabisa wewe ni mchumba wa rafiki yangu. Nishakwambia siwezi kufanya huo upuuzi. Nganola, badilika. Unaumiza sana hisia za rafiki yangu. Na mimi siwezi kuona unaumiza hisia za rafiki yangu nikakukalia kimya. Shishi, mimi najua dada ulichoenda hapa. Labda ombi langu la juzi lile, labda ushalifikiria nikuja kupa jibu langu. Kumbe unapenda masuala kama haya. Shishi. Labda ngombe jibu. Wewe nenda. Endelea kunifikiria, utapata jibu sahihi. Nitafute muda wote. Sawa. Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu. Kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu. Umalaya mpaka anakera. Oya. Njoo basi. Mwenye shida mfuate mganga, njoo wewe. Changamka mke wangu. Njoo. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mbona kama alikuwa anakuita wewe yule? Wapi mwanamke kama huyo anakuhitaji? Wewe mwanamke unamuona utafikiria amebinuka sarakasi anatembelea mikono. Mimi wa kazi gani? Mke wangu leo umependeza. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ulikuwa unaongea na mimi akajua unaongea na yeye au? Kwa sababu unajua mimi nilikuwa nimetoka huku wakati nakunja hapo. Nilikuona wewe uko nyuma. Sasa ulipofika hapa nikaamua mimi nikusubiria. Kwa sasa nilipokuona hapo unaona kama unachelewa ndio maana nikawa nimepandisha sauti kukuita. Sasa nashangaa na kukuita wewe eti naye kasimama pale. Sasa mimi mwanamke kama ule wa kazi gani? Sema wewe mambo yako na kujua vizuri tu lakini. Kanyaka mneso kamelewa. Kana yumba yumba kangekewa. Anaona dezo kapaliwa. Poa vipi? Safi. Vipi uko poa? Niko poa, niko lele, yani niko live kama unavyoniona. Dada wewe nzuri. Na mweupe. Yaani mimi toka nilipokuona moyo wangu umefanya. Baba, taratibu hiyo papa usije ukapasuka huo moyo. Tayari nishakuelewa unahitaji nini. Ila tu cha msingi hapa ni kuzingatia. Pesa ipo? Hela ipo. Una hela una change? Mna hela ndazo nimetoka kuuza korosho kwetu huko Mtwara Masasi huko. Yaani hapa hela ndazo topu zimejaa zipoko. Hapa wewe tu. Basi sawa, haina shida. Tusije tukajaza nzi hapa wengi, saa hizi ni mapema. Kama vipi twende same chapu hapa tukamalizane. Sema nitai hapa hii mgeni sipajui hapa. Wewe si mgeni? Mimi mgeni. Umekutana na mwenyeji. Tena fundi haswa. Twende nikuelekeze. Wala usipate shida. Kubali mapema leo kufaidi leo. Wangu malaya. Malaya. Mke malaya. Mke malaya.
huyu ndo mke wangu. Poa vipi baba? Tia nzito basi. Vipi? Shwari. Kama kawaida. Nyama. Mbona umepoa yake? Njaa. Nilijua tu. Mjinga wewe ujala. Jala. Sasa sikia. Leo mimi bwana nimenoga. Chukua kichuma hiki. Shika basi. Sasa sikia. Chukua samaki mkubwa, chukua mchele kilo moja, sina tutosha? Au mpaka kesho huo. Nijua tu unapenda vipolo wewe mjinga. Alafu nyingine itakobaki kunywa juice mwanangu. Chukua baridi, akajua. Niletee sasa na mimi. Na juice. Imesha hiyo baba. Au vipi? Vita huku sasa mwanangu, huku ndo unawahi. Mimi ndo sio huku bwana. Huku kwepesi babu. Nimegundua. Shika. Shika. Wewe shika lako. Wanaingiza kwenye mtego hapa. Mtego ni unasua. Hapa nising'oki. Kisiki. Yaani bora nishinde njaa. Hapa mimi. Hapa ni kidogo sana. Hapa unazungua wewe. Sasa nisikize mtoto mzuri. Unajua jamaa anazingua ujue. Afu wewe hivi unanifikiri mimi mtoto Unaona biashara yangu mimi yani ya kitotototo? Sikiliza, tutaonana. Sasa una paniki nini bwana? Mimi sikutarajia bwana atokee haya. Nakuwa mwepesi kupaniki bwana gani? Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu. Kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke. Sasa bwana wewe. Nilipi hama mia hapa sasa hivi. Kwani naikala hapa. Habari shemeji? Salama shemeji, mambo? Fresh kwema. Karibu kwetu, makazi mapya. Haya bwana, tutakaribia. Haya, sasa mbona mpo mbali huko? Huyu bwana nimekutana naye kaniambia bwana kukule nimehama hivi twende tu kapachumbulie nyumbani, lakini tukitoka hapa tunaenda kwenye mahangaiko yetu. Inshallah atakuja siku nyingine bwana. Haya poa, haina shida, karibu. Sasa mka wangu. Nangu nikaja kumuona Esa tu paano kwa hizo tunaenda kukazi baadaye basi. Haya poa, haina shida mume wangu, kazi njema. Haya. Haya poa. Ndio. Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya. Yaani nishikwambia kitu niko serious. Na siwezi kukuongopea. Hayo mengine mtani usiyafuatishe. Kinga Nora. Mimi sitaki mwanaume kuhangaika. Mara leo huyu, leo mwanamke yule. Alafu hapa mtaani Nganora na sifa chafu sana. Sijui kama ni za ukweli au za uongo. Hiyo basi maelezo usikia. Hiyo kwenye screen ndio achana hizo habari. Masizi ya ukweli. Yaani kwa kama nilivyokuambia maeneo kwamba uzushi tu mtaani. Haipo serious. Kwa hiyo msingi hapo ndio nimekufuata mimi hapa. Na wewe hata kwenye maoni kwenye mawazo yangu nikasema nikisema nikae na wewe tukae chini ndio kuzungumza. Yetu sio tutayafanya. Mimi napaswa kusema mke wangu. Sawa, ila mimi tabii nichunguze kwanza. Unipe muda nichunguze, nitajua kama ni ukweli au uongo. Wala ina wasiwasi. Hiyo iko sawa. Wala wasiwasi kwa hiyo. Hivi wewe Nganora, yaani umenitumia mimi SMS nije kwako, nimekuja hadi kwako, alafu haupo na kukuta umekaa tu hapa na huyu kipipa. Kwanza wewe nani yako? Unanipotezea mimi muda. Nganora, unajua kabisa mimi naenda na muda. Na kingine nikishaona tu simu yako, najua hii ni pesa. Kwa nini unataka kuniharibia ratiba zangu? Unasikia? Usibiri kwa sababu kwa Na kwa hivyo vipi? Kwanza nyanyuka tukatachuane. Usinichanganye mimi. Nyanyuka! Nyanyuka tondoke wewe. Usinikondoke huko. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu.
huyu ndo mke wangu. Nitaka kusahau kukwambia unajua. Jana si ndo nikutana Nganola. Akaanza kunitongoza. Mara nitakuoa. Nataka nifunge ndoa na wewe. Punde si punde alipotokea uliokuaje. Kaanza kumzoa. Wacha aanze kumgombeza, kamtukana na kumzoa kamkuja. Hivi kwaje anajiuza Huyo Kwaju nikikwambia, kuna siku nilikutana naye njiani shoga yangu. Akaanza kunishobokea. Mimi siwezi kufinya. Nilimkunjia, nikampandisha, nikamshusha, sikutaka hata shobo naye. Na alafu nasikia anamtaka mume wangu kimapenzi. Siku nikija kugundua atanitambua. Yaani nitapambana naye. Ipo usiku atambeba. Kwa hiyo show niliona jana, yani ule yuko kimauzo. Anajiuza kabisa wazi. Tena anamwambia, "Jana ulinipigia simu, ulinipangia kidau, nimekuja nyumbani sijakukuta." Kamzoa. Wakaondoka hao. Yaani nakwambiaje, huo malaya wao waufanye huko, lakini sio kwa mume wangu mimi. Kufiwa kwangu mimi peke yangu. Sitaki kabisa mazoea na mume wangu. Kufinya wa kwangu mimi peke yangu. Siibiwi kila islaisi wewe. Yaani siku yule binti yule namtamani. Yaani bora iwe hivi. Aombe Mungu huyo ambaye halomfikishia umbea. Kanidanganya. Kama kathibitisha ni ya kweli nikaja kugundua, atanitambua, nitapambana naye. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu. Kanyaka mneso kamelewa, kana yumba yumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa, alichukulia poa kaona barede, alichofanyiwa kwa nini hapa? Hapa. Sawa hapa nje pamefanya nini? Wewe. Hapa upaone. Si hapa ndiyo hapa kuna nini? Mbona sioni kitu sasa? Hapa. Kwani wewe chizi wewe? Umechanganyikiwa? Yaani wewe umenitoa nangu kule naenda na mambo yangu, unanileta huku kuja kunonesa ukuta huku? Jinga kweli wewe. Sasa siku lingine ukirudi tena na kukanyaga makofi lofa. Wanaume wengi wanakuwa sana waongo. Leo umeniambia hivi, kesho utaniambia hivi. Na ukutana mtu mwingine pia utamwambia kitu kingine pia. Zaidi ya hiko utaniambia mimi. Mimi sipendagi uongo sana. Yaani sikia sasa. Katika wanaume ambao sio waongo, wa kwanza mimi. Mimi sio muongo kabisa hata kidogo. Kwanza nikudanganya mtoto mzuri kama wewe. Ili nipate faida gani? Kipi nikipate? Kwa mimi ninachokwambia ni jambo ambalo liko serious. Mimi nakupenda na kuhitaji, nataka niishi na wewe. Sawa. Kuhusu siji kukudanganya. Sikilize sasa. Kwa kama mimi Ete, ulifikiria utanikimbia, si ndio? Toka lini sasa mchanga ukabadilishwa makazi? Ushachangamka. Sikiza nikwambie. Baba, hii ngoma kikubwa. Yaani inakesha. Ulifikiri mimi sitakupata, si ndio? Naomba changu. Naomba hela yangu. Sasa unaombaje hela wakati siku yenyewe hatujafanya chochote bwana? Kwa unataka wanawake alafu pesa una. Na ule muda wangu uliopoteza. Muda ndio niulipie. Kwa unataka nini? Haya. Fanya unachotaka. Fanya unachotaka.
fanya unachokitaka. Sikiza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo, umesikia eh? Naomba hela yangu. Sasa kama unataka zaliliko, leo ndio Liangalia dada, mimi sina hela. Una hela? Unacheza kweli? Una pesa? Yaani mwanaume mzima kamsimamisha mwanamke hapa na hela hana. Sasa dada, mbona wewe sura yako haiendani na matendo yako? Matendo sio roho. Pumbavu wewe. Sikia simu hiyo. Uliamua kumdanganya? Bwana wewe, yule pale alikuwa ananidai tu, hata hakuna chochote. Alikuwa ananidai tu. Sasa hapo ulipo na kitu gani ulichokuwa nacho? Wangu malaya. Hivi wewe Kufinya, siku ile nakuita unajifanya kama unijui. Siku gani na wapi? Jamani. Hivi unataka kuniambia kwamba nyie mko wawili? Ina maana wewe una pacha wako? Kiuhalisia mimi hapa nipo peke yangu. Labda nikwambie. Lakini kwa sababu Mungu katuumba wawili wawili, kuna uwezekano wewe utakuwa umenifananisha na mtu mwingine. Hebu bwana. Mimi siwezi kufanisha wewe Kufinya. Kufinya, nimekutana na wewe pale. Umenipita hapa. Kisa ulikuwa na kile kimwanamke. Nimeita wewe. Kwa karibu nikauke. Dada hilo wapi? Eti tipwa. Na lini jamani? Mimi wewe nimesha kujua, umejua mimi mzee wa kuichapa, tumekutana hapa tukapata tukaichape na wewe mambo yako mengi. Umenielewa? Kwa hiyo hapo unatafutia sababu ya mimi kunikwepa. Usinisingizie. Wewe fanya mazingira kama vipi mwanangu, twende nikanyoshe goti. Makubwa. Wewe inawezekana labda nikufananisha sio wewe. Sasa kiuhalisia ipo vipi? Unanielewa? Wewe kama vipi wewe twende tu kanipe mzigo mimi nilipe yangu mambo yaisha. Lakini sio unaniletea na nili. Nyie vijana? Dada watu 6. Jamani. Hawa wameogopa hichi kijuba. Jamani. Kufinya naye ameondoka. Hivi kweli mimi na mkosi gani jamani? Hawa nao wamenikimbia. Kufinya naye ameondoka. Kwani nimekutana na gundu gani mimi jamani safari hii? Haulizeni hilo naye mara ya mwisho linipa gundu. Itabidi niende kwa babu nikaoge. Hii sio sawa hii. Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, umalaya mpaka anakera. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu. Kwani wewe ulikuwa wapi? Hamna mume wangu, ulikuwa hapo nyuma mara moja kwa rafiki yangu. Sasa kwa rafiki yako mpaka sasa hivi. Nangu nikakuja hapa nimeikala hapa, mlango umefunga, mimi ninafanyaje sasa? Lakini hamna shida, nisharudi tayari mke wako. Ngoja nifungue mlango tutaongea mengine yote ndani. Si unajua hapa nje sio faida watu. Fungua bwana. Acha kupaniki bwana. Malaya wangu malaya. Hali sasa naona sio sawa. Hivi Rai, mimi kweli wa kuzunguka kutwa nzima, barabara nzima natembea kweli, hakuna mtoto wa kunifanyia? Hii sio sawa. Inawezekana kuna jambo hapa. Hao wale wenzangu wameanza kunionea wivu.
Maana sisi wanawake bwana, nisipokuwa makini nitakwama kabisa, na inawezekana hata wale wenzangu wamenionea wivu, na ndio maana sasa hivi nimechuna kabisa. Ila akijaribika kitu, nimepata wazo. Malaya wangu malaya. Aya. Warembo. Semeni shida yenu. Wewe. Mbona hivyo? Mimi naongea na huyu mkubwa aliyevaa nguo nyekundu. Baba. Huyu achana naye. Wewe wa kwako huyo hapo, ongea naye. Wewe hapo umemsimamisha huyo. Huyu wa kwangu. Kaushie. Kwani nini shida? Mimi naongea na yule mkubwa mwenzangu. Yangu kwamba huyu hapo ndo wa kwako, umemsimamisha wewe. Na ndo ongea naye. Mimi hapo niache mimi. Wana kuhusu nini sasa? Mvua. Wewe nisikilize. Yule mkubwa mimi ndo wa kwangu mimi, nimemsimamisha, nikamwambia mrembo kule mrembo. Nini shida wewe? Tulikuwa kale kwa sababu mmeendana black nini? Hicho sio dada. Kumbe chizi. Hebu angalia mwili wako na wanao huyo hapo. Huyo hapo mdada, muangalie vizuri. Na mwili wangu na huyo hapo. Unataka kusemaje? Vinaendana. Unataka kusemaje? Unataka kusemaje? Unataka kusemaje kwa mfano? Yaani mimi nakuonyesha mwamba, nakuonyesha kwamba mimi ndo bingwa. Wale wademu mimi nakwambia na mfuko mwekundu. Wewe unataka kusemaje kwa mfano? Unasemaje? Bosi na nini uniachie tu hapo, ukiniachia nini kwaje? Baba, aje kunikunja, angalia walembo wanaondoka. Aya nini sasa? Ndio wameshaondoka, umeenjoy. Wewe umetaka kufelishana umetaka wewe. Ona madimo umeondoka, nyama ile imeondoka. Mbwa wewe. Watu unataka wewe mjinga. Sio kanzoea. Ona sasa ameshaondoka, ndio umefika. Karibu sana mami. Hapa ndio nyumbani kwetu. Na hawa ndio wenzao, Paulina, Fifi na Kidawa. Mkaribisheni wenzenu, tuwe naye pamoja kama tulivyowapokeni nyinyi na nyinyi ndio mumpokee. Kidawa, hebu nenda kwanza mpeleke akaoge. Akae vizuri ili mradi tuje kuongea sasa biashara. Karibu. Haya. Mungu wangu. Malaya wangu malaya. Habari yako? Nzuri tu, sijui nyinyi. Sisi tuko salama, si wewe. Wafu kuhusu mimi? Yaani mimi muda wote niko lele. Muda wote shebele genge. Yaani muda wote unavyotaka nataka, unavyokuja na kupokea. Ukijikuta sukari na kuacha ujilambe, ukijikuta keki na kuacha ujile. Yaani unavyotaka wewe na mimi nataka. Muda wote niko lele. Yaani kwa hofu juu yangu amsiwe nayo. Niko poa, maisha na yamudu, michezo naiweza, ndio maana namiliki mume wangu mpaka namiliki waume za watu. Sio shida zangu, mimi ndio kwa juu. Ukinununia leo kesho nakuchekea. Hai! Wangu malaya. Malaya. Mke malaya. Mke malaya. Yaani bwana kufenya. Kama mimi Nelo nje ningejua kukasi kule kuna mambo haya kwamba bosi hayupo. Ningilala tu nyumbani wala nisingejisumbua kutoka kwenda kule mimi. Yaani unachongea wewe hata mimi hivyo. Unajua mimi leo nilivyoamka tu. Kila ninavyojilazimisha kuinuka mwili unakataa. Yaani ningekuwa nimejua, ningeusikiliza tu mwili wangu rafiki yangu. Wewe yote asingenikuta hivi. Hasa naye bosi anajua haji, kwa nini asipige hata simu? Lakini kaka, hivi haya mambo yanaendelea kumtaa hapa, wewe unayaonaje kwani? Swala gani? Kwani hujui kwamba kuna huyu mama huyu anajiita madamu, sijui huyu alianzisha mambo ya udangulo wanajihuza wanawake. Hili swala mimi ninaona hala si zuri bwana wewe. Kiukweli hili swala mimi sijapendezewa nalo.
kwa sababu hakuna jambo gumu kama hili. Chinga ndugu yangu, yule mama inatakiwa tumshukuru. Unajua kwa sababu gani? Sisi wanaume unajua tufanani. Sasa yule kaja kuwakomboa ama kaja kuwasaidia watu wenye midomo zege. Sio, unielewa? Maana kukaa kumrubuni mwanamke naye mpaka akakukubalia sio jambo rahisi. Wanaume wengine hivi hawawezi. Kwa hiyo sasa yule ndo umekuwa ule ndo msaada wao. Sio, unanielewa? Sasa wewe tena ukisema na nili rafiki yangu wewe bado ushukuru. Yaani unajua kufinya. Unajua nangu nikajua kwamba wako utakuwa kama upande wangu hivi kuona jambo hili baya. Sasa ninakuona wako natetea. Sasa hapo nakitetea, yani mahovu wako nje unayatetea. Kweli bwana Somo? Mimi labda kitu kimoja. Niliona hivi tufanye mpango tuende kwa mwenyekiti. Umeelewa? Tumwambie mwenyekiti, maambe niendelea hapa kumtaa kuhusu huyu mama analeta watu wanaojihuza huyu. Amfukuze hapa kama biashara hii akafanya huko kunta mwingine huko. Lakini si kwetu hapa bwana, wewe utatuletea magonjwa hawa. Hivyo Chinga una akili sawa sawa wewe? Yaani kitu unachokizungumza ulianza kukitafakari. Hivi yule mama ile ndo ajira yake. Kipato chake anapatia pale. Wewe ndo kamfitini kama hivyo. Hivi wewe ukifitiniwa kwenye kazi yako utajisikiaje? Yaani ndo maisha yake. Alafu wewe wa kiume unatakiwa ukaze kabla hujakazwa. Mimi ndo nakwambia ukweli. Wewe unafanyaje vitu vya kijinga? Wewe utoke leo hii yule mama unataka yeye watoto wake wale nini? Au basi mpelekee wewe hela. Kanenda kamlipe yule afu uone kama atafanya ile kazi. Acha kuwa unafanya vitu vya kijinga bwana wewe. Mimi niko kuona mtu ambaye genius kabisa, una akili zako timamu, kumbe wewe ni bogus kabisa. Shamba wewe. Wewe kweli Makonde. Malaya wangu malaya. Huyu naye jamani mumsuke maana Rembo. Oh, karibu. Asante sana. Karibu mwaya. Asante. Mali ndo kama hizo. Safi. Haya sasa kazi kwako. White. Wewe tu hapo. Muona kitu iko? Hebu inuka basi. Kwani yani oni? Hebu inuka. Anioni? Inuka bwana, mbona unaleta habari za upumbavu kwenye kazi? Sawa. Hiyo vipi wewe? Hii yenyewe hii. Kitu nyoo iko. Yaani iko kitu kimetoka jana. Kimeshuka jana hivi. Mimi nimchagua huyu. Wow. Mimi mambo ya pesa tu hapa. Sana. Hela? Imeisha kwa hilo. Zuia hapa hii. Mimi mambo yangu. Nimechukua mtoto huyu. Wewe si ngomba. Twende kwanza bwana. Ngomba ndo kitu gani hapa? Kumbavu. Mambo kama hayo ndo mimi nawe yapenda. Sasa nyinyi mnajinishanisha. Kaeni vizuri, wengine wanakuja. Mwenzetu vipi? Dada, umeondoka hapa asubuhi na hujaniachia chochote. Mimi mwenyewe nina njaa. Na bado mbona ndo kumekucha? Si nimekwambia wewe ujiongeze mwenyewe. Mtoto wa kike wewe. Hivi shishi, kwani wewe una kasoro gani? Kwani unataka kujichanganya kama wenzio? Lini utaamka katika huo usingizi wako uliolala tu? Mbona unapoza hivyo mdogo wangu? Wewe mzuri. Yaani sio mzuri tu. Na ladha pia naisi unayo. Hebu changamka bwana mwenyewe. Nilishakwambia kuhusu kula yako, kuhusu kuvaa, ukiumwa hata maji pia sitohusika chochote. Kuhusu pesa sitotoa, labda nguvu yangu. Umeumwa umezimia, nitakunyanyua, nitakupeleka hospitali, utajua mwenyewe kama utajilipia au vipi. Lakini swala la hela ndugu yangu, changamka tu. Yaani hapo bado. Malaya wangu malaya. Na hizo nywele zako usuke. Usuke kabisa, mimi nishazichoka. Auntie. Hongera sana kwa kazi nzuri. We, mnaona umeona mambo nyiu. Nimefurahi kwamba umeleta mali nzuri na anahitaji siku nyingine
Lete mara mbili ya pale. Yaani hapa mpaka mtazichoka zinakuja hivi. Mbona karibuni watu watajinyonga mwaka huu. Sasa mengi warembo. Sawa le. Kweli. Haya, asante bwana. Asa wewe unayemnunia nani? Unayemnunia hapa nani? Msubiri madamu wako, alafu ujinunishe kama hivyo unavyojinunisha. Iko kiburi chako, msubiri kabisa madamu wako. Muangalie mashavu yake alivyotuna kama pundili. Kama puto. Malaya wangu malaya. Bwana wewe vipi? Fresh bwana. Mbona ninakuona unatoka mule? Bwana kuna mtu pale nilimfuata pale, mshikaji wangu, lakini sikumkuta bwana makoseba zangu. Bwana wewe ulongo. Ulongo vipi afya yangu ndio hivyo? Wewe bwana umetoka kufanya mambo kule. Wewe umetoka kufanya mambo bwana. Huyu bwana umetoka kufanya vipi? Huyu ndo mke wangu. Kanyaka mneso kamelewa, kanayumba kangekewa, anaona dezo kapa. Yaani siku hizi unajua kwamba kuntaa hapa kumeharibika kweli. Umeharibikaje tena? Kwani wewe taarifa una? Mimi sijui kitu chochote. Kuna nini kwani? Huko unaambiwa kuna mtu huko amekuja sijui kutoka mjini sijui huko anajihita madamu huyo. Basi nje amewakusanya wanawake huko, anawatoa sijui kuchijiji sijui wapi, anawaweka ng'andi humo kazi ya kuwahuza. Kwa hiyo anakuta wanawake watu wanaenda kuwauza. Nje amewaleta makahaba, yani wanajiuza. Ni wanawake si hatuna huruma Yaani tunabeba mimba miezi 9, tunazaa watoto kwa uchungu. Alafu mwisho wa siku unachukua mtoto wa mwenzako kweli unaenda kumuuza akipata ukimwi. Sasa jana sasa. Nje nikakuwa ninapita hivi. Nje nyumba likichukua nje kuna njia tunapita kwenda kukazi. Nje nalola hivi kule lango ninamuona Nganola anatoka humo. Anatoka kununua wanawake. Nganola? Kumbe ndio maana siku hizi Nganola simuoni. Nganola ufanyaje? Simuoni siku hizi, hata mtaani kupita hapa apiti, hata kuja hapa nyumbani kwangu mimi anisalimii. Si wana kupitaga bashem vipi safi. Simuoni kabisa kakauka. Basi nje itakuwa yeye anasinda huko siku hizi. Umeona kwa sababu wale nje wanawake bei rahisi wanajihuza kiurahisi. Shauri yake, ngoja apate ukimwi atafuta kumtisha nani. Hapa inabidi tu watu sasa hivi tufanye mpango kuntaa huko tuende kwa mwenyekiti pa tumwambie kwamba yule antoe yule mama kwa sababu nitata kuja kuharibu nitansima huko. Yaani itakuwa vizuri sana mme wangu. Yaani mkifanya hivyo kweli, yaani kwanza mimi nitajivunia kuwa na mume. Kwanza najivunia mume wangu mimi ni mstaarabu, mume wangu ana msimamo na ana akili timamu. Yaani itakuwa safi sana, fanyeni mpango mumtimue kabisa huyo mama. Asituharibie vizazi vyetu sisi hapa. Yaani sisi mtu tumekaa na waume zetu huko anaanza kutuletea machangudoa tena mtaani kwetu. Mwisho wa siku mpaka waume zetu wenyewe waje wabebwe bure. Hapa tulipa kwenye tu tujiamini. Ndio fanye kazi ya kutuletea huku. Mbona naona mimi nikachukua ukimwi kule nileta huko. Foni chizi. Na mnasemaga hivyo mkikaa na wake zenu. Afu tena ukinipa tu kichogo hapo unashangaa huyo. Oya. Ndo nzuri. Kichwa wewe. Lebo. Katoto. Ayo. Sikia, ita kwa heshima. Wewe mtoto mzuri. Ayo. Ndo yule. Malaya. Naona hali ya leo kidogo inaruhusu kweli, lakini mambo yenyewe tu sasa hivi ndo hayaeleweki shoga yangu.
Basi mimi mwanzo nilijua kwangu tu. Unavoniona, sipati kichwa cha chapchapu, sipati cha masaa matatu, sipati hata cha kulala nacho dada. Yaani nikajisimia labda ndo nina nuksi mwenzangu wewe shebele shebele unaendeleza huku. Shoga yangu nasikia sasa hivi mambo yamekuwa magumu kwa sababu kuna dangulo. Nimekumbuka udugu. Dangulo la ule mama yule anaitwa Madam sijui katoka mjini. Huyo shoga yangu. Dada anatupeleka puta bala, vichwa vyote mama vinamiminika huko. Yaani anatusafisha. Dada mji umekuwa wa baridi, umepoa. Sipati yote, yani unavoniona mimi nishazoea ule mchezo, nisipopata mtu yani nahisi kupagawa. Wewe kupagawa? Mimi ndo kabisa navurugwa ile chikichwa kinajigonga nko kwa sababu ya kupata hivyo vipi. Wewe unajiendekeza, si una mume? Mume tumezoeana huko ndani. Tena jana mimi mume wangu kaniambia kabisa mpaka kufinya. Yule nani yule mwenzake kufinya yule nani? Nganola. Kamuona kabisa kwa macho yake anatoka kwenye dangulo. Hatari hadi Nganola. Basi huko ndugu yangu bei itakuwa rahisi. Bali unasikia sana jali yule mama nasikia. Anauza bei chena ndo anaenda kote. Ai, bei hiyo rahisi. Sasa ndugu yangu nimepata wazo. Shoga wewe twende kwa mganga. Huyo madam na makabake wapotelee huko, tubaki wenyewe wenye mji. Una akili sana. Yaani mimi nakupendaga hapo tu. Yaani maamuzi yako chapu na suluhisho faster linapatikana. Twende shoga yangu. Twende. Afu nasikia hapo kati hapo kuna yule mwenyekiti, si mwenyekiti yule. Ndio mganga, sijui mganga nasikia. Basi vizuri tunamwendea huyo tena na kama kiume ndio vizuri kabisa tutoe hata hela. Tunampa mchezo. Hii mili ipo inafanya nini? Mili na nyama zake imetulia. Inafanya nini kwa mfano? Malaya wangu malaya. Lea shoga yangu. Hivi ule koja na matatizo gani? Mbona na vitabia vichafu hivyo? Ndio hivyo. Labda uongee wewe. Maana mimi nimeongea pale mpaka nimechoka. Kila ninavyomshauri ndugu yangu acha zitabia, fanya hivi, ushakuwa mtu mzima wewe saa hizi, tafuta mume uolewe. Ndio kwanza naongeza uloza mpya. Nafanyaje ndugu yangu? Ila mimi natokijua. Anatembea na paka. Nyayo zake nazo zinafuata za paka hivyo. Sijui mwenzetu si shoga yako yule, hajakuambukiza kweli yote anayofanya. Hivi unanichukuliaje mimi? Ina maana wewe umejisaulisha kabisa kuwa mimi ni mke wa mtu? Mimi ni mke wa mtu, tena ninayejiheshimu. Siwezi kufuata yeye tabia zake. Tena ninamshauri na ninaongea naye mambo mengi tu. Mimi sipo kabisa huko. Tena usinichukulie hivyo unavyonichukulia. Mwambie ndugu yako huyo. Basi. Mimi naona tu kama kweli hayo unayosema hayo hayapo kwa kushuga yangu, basi niona uachane naye tu kabisa. Maana yule anaonekana ana vitabia vichafu, alafu anaonekana anajiuza kabisa. Asa nachana vipi? Yule ni rafiki kama ulivyo wewe na wewe. Na ninavyokaa naye mimi napigana story kama ninazoongea na nyinyi. Na tunaongea mambo mengi tu. Tunapanga maisha, tunapanga vitu vingi tu vya kawaida. Mimi mbona tabia zake mimi ziniasili chochote? Alafu uzuri mimi najijua. Mimi na yeye ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo naheshimu na najua mipaka yake na namheshimu sana mume wangu. Yaani siwezi kumfanyia huo ujinga hata siku moja. Kwanza hata akisikia mwenyewe atanishangaa. Nakosa nini labda? Ndugu yangu, hata usiwazi. Tumpe muda, tuambie naye yupo katika kundi gani. Malaya wangu malaya. Halo Kwaju. Yaani unajua unazingua kishenzi mshikaji wangu. Sasa mimi unanigandisha hapa. Mimi si nimewapa kwa nani na kusubiri? Mimi habari kama hizo sizitaki bwana. Ndio maana mimi nakwaga na kukaacha ujue. Basi poa haina shida. Changamka mimi nakusubiria. Malaya wangu malaya.